Wa wadi ya Masige Magharibi kaunti ya Kisii wametaka haki tendeke kwa wanafunzi wawili wa kike waliovamiwa na watu wasiojulikana na kusababisha kifo cha mmoja wao huku wengine wakiuguza majeraha mabaya. Wakazi hao aidha walitaka kuhamishwa kwa maafisa wa polisi walio kwenye kituo cha polisi cha Omosaria wakilaumu maafisa hao kwa kuzembea kazini. Mtoto mdogo, mtoto wa mchane ambaye baba yake Nyabuto aliaga kitambo. Sasa ako hospitalini na mwingine ameaga. You want us to sit here and clap for ourselves? Is it wrong for us to demand that the police officers of Mosaria cannot sit in a meeting where we are discussing them? Hawa wako na shida. Tunaongea sahi kila mama ambaye ameongea hapa. Uliona mama mwingine anaongea hapa. Na akasema alikuwa karibu kuwa raped. Huyo ni mama ya mtu anakosana mama yangu. Wa mama kule ya chenge wanafurushwa usiku. Mama mwingine hapa amesema watoto hawezi na problems asubuhi because wakiamka kutoka kwao wakienda na kuna giza they will be raped. And this is not Paraguay. This is not mahali huko tunaita Judino distant. Hapa ni Kisii Mosaria in a village. And you want me kwa na DCC to continue speaking and castigate the officers who are armed. I am not armed. Hayo mama bado anaongea hapa hawana bunduki. Wewe uko na bunduki, askari wako na bunduki. Na unataka mimi niseme askari atolewe hapa. Ako na bunduki, anifuata usiku. I want to ask you, mkutano itaendelea tu wakati afisa wa Mosaria wanatoka kwa mkutano. Hicho kitendo ilitendeka, watu wawili walikamatwa. Jana walipelekwa kotini kuchukua plea. Na DCI aliomba more days kufanya uchunguzi. Na alipatiwa 21 days kufanya uchunguzi. Already sample, DNA sample ilichukuliwa kutoka kwa marehemu na kuanzia kesho pia sample itachukuliwa kutoka kwa suspects.